نعم وفي السور المعينة نميونغوني مسورة ومن سور المعينة ميونغوني مسورة أمبازو نمعلوم سورة البقرة نسورة البقرة هي نايو يمكوجة فضيلة ذاك مخصوص وآل عمران نكذلك سورة آل عمران قال النبي صلى الله عليه وسلم اقرأوا الزهرة ويني سميني تيزي سورة ميلي ماوى ماويلي زهرة ويني akaziita kwa majina kwa jina hilo someni sura hii al-baqara wa ali imran someni sura al-baqara na sura ali imran fa innahuma yatiyani yawm al-qiyamah hakika sura mbili hizi zitakuja siku ya kiyama ka annahuma ghamamatani zikiwa kama vile makundi mawili ya mawingu au ghayayatani ndio hayo hayo ni mawingu أو كأنهما فرقان من طير صواف أو وانا كما فيلي ما كوندي ما ويلي ينديجي ومكوجي ومبانغانا صافو وانا روكا ومكوجي ومشكانا نمناهي ومكوجي هاو وانا سنكوجي زي سورة تحاجاني أن أصحابهما زكيجا كمتتيا يولي أمبالي كوا أكيزي سوما زنكوجي كمتتيا يعني كوكو kukutolea hoja kwamba huyu alikuwa akisoma sana Qur'ani na kukukingia kifua mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili usamehewe makosa yako na thawabu zako zikithirishwe. Iqra'u suratal Baqara. Akaendelea kusema someni suratal Baqara. Someni suratal Baqara. Fa inna akhdhaha baraka. Kwa sababu kuibeba suratul Baqara kwa maana kuhifadhi suratal Baqara ni baraka. Yani ukiwa umeweza kuhifadhi suratul Baqara basi unakuwa unapata baraka kubwa. Naam, watarkaha khasratun, na kuiacha suratul Baqara ni hasara. Kuiacha suratul Baqara ni hasara. Wala yastati'u hal batala. Sheikh katafsira akasema al batala hapa ni as-sahara, na hawaiwezi suratul Baqara, hawaiwezi wachawi. Maana kama unasoma suratul Baqara basi wachawi hawawezi kukufanya kitu. Kila wakija wanagonga mwamba, kila wakijitahidi wanagonga mwamba. Soma suratul Baqara mara kwa mara, bali ukiweza kusoma nyumbani kwako kila siku asubuhi ni ndefu, lakini ukishaizoea inakuwa fupi. Soma suratul Baqara, Allah jalla wala atakulinda. Rawahu Muslim. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة حقيقة نيوم بأمبايو حسوم دانياك سورة البقرة لا يدخله الشيطان هايجي شيطاني دانيا نيوم بهيو لو ما شيطان ونزام ونجي دانيا نيوم بزيتو كتوكانا نا نيوم بزيتو حقسوم قرآني أتشانا سورة البقرة bali yani hata sura zingine tu Qur'ani isomi, bali ndani ya nyumba zetu naweka miziki, naweka anashidi, naweka tarabu, naweka wengine maskini akisikia nyimbo ina maneno ya Kiarabu Arabu tu anasema hiyo ni kasida. Na makasida yenyewe ni nyimbo tu siku hizi, na mavinanda ndani yake na maduni, vitu vya ajabu wanaweka ndani, vitu ambavyo vinakaribisha mashaitani ndani ya nyumba zetu. Weka Qur'ani, soma Qur'ani ndani ya nyumba yako. Basi kama wewe unashindwa kusoma, weka nini squeeze vifaa, mashallah maendeleo, weka flashi, chomeka tu kwenye kamtambo kadogodogo namna hivi, viko vinauzwa huko mtaani, Qur'ani na nguruma ndani ya nyumba. Hamna tena siju kuhangaika. Wewe unasoma Qur'ani ndani ya nyumba yako, inakuwa ni raha kabisa. Nyumba ya Muislamu inatoka Qur'ani. Lakini pamoja na yote hayo usikere watu kwa kuwa wewe unasoma Qur'ani au unafungulia ile redio lako sauti kubwa, ile nyumba nzima nyumba 7-8 kule wote wanasikiliza kwako tu. Hapana, hivyo unakuwa unakosea, bali wewe sikiliza Qur'ani ndani ya nyumba yako, ndani ya watoto wako na familia yako, wasome Qur'ani, wasikilize Qur'ani ndani ya nyumba yako. Shaitani haingii ndani ya nyumba ambayo inasoma Qur'ani. Rawahu Muslim. Wadhalika lianna fiha ayatul kursi, na hii ni kwa sababu ndani ya suratul Baqara kuna ayatul kursi, ambayo ayatul kursi ni a'zam aya, kama ilivyo suratul fatiha ni a'zam sura, vile vile ayatul kursi ni a'zam aya fil Qur'an.
وقد صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أن من قرأها في ليلة يمسيح يقوم تبه صلى الله عليه وسلم قام من يكسوم آية الكرسي أسيكو لم يزل عليه من الله تعالى حافظ haachi kuwa mtu huyo anamlinzi kutoka kwa Allah jalla waala anamuhifadhi wala yukaribu shaitanun hata yusbih na shaitani hamkurubi mtu huyo mpaka amke asubuhi mpaka afika asubuhi na ile wanyike nasema kwamba anapoingia kitandani mtu akasoma ayatul kursi basi Allah jalla waala anamwekea mlinzi mlinzi huo anamlinda mpaka asubuhi unakuwa kwenye amani na salama usome Qur'ani ukilala kama kufungulia Qur'ani kidogo usikilize Qur'ani wakati wa kulala sio unalala na nyimbo unalala na Muislamu unalala na muziki unasema kuna muziki mwanana wa kuvuta vuta usingizi hapana Muislamu hayuko namna hiyo weka Qur'ani sikiliza sauti nzuri ya Qur'ani unalala unasindikizwa na Qur'ani ubora ulioje na uzuri ulioje namna hii kuliko unalala na madude ajabu hata hilo linaloimba ujui ni jitu gani maskini pengine shetani tu fulani huko na miziki na ile zile ala zake zinaitwa mizmaru shaitani ni zumari za shaitani achana nazo Muislamu sikilize mavinanda na manyimbo nyimbo Ali ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Jibril alayhi salam qala wa huwa 'inda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Jibril alimwambia alisema akiwa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam hadha babun qad futiha min as-sama huu hapa mlango umefunguliwa mbinguni ma futiha qattun haujawahi kufunguliwa kabisa mlango huu ha Jibril anamwambia mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja qala fa nazala minhu malakun akashuka kwenye ule mlango malaika fa ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ile malaika akaja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam faqala akasema abshir binuraini qad utitahuma furahia bishara ya nuru mbili umepewa wewe lam yutahuma nabiyun qablak hajapatapo kupewa nabii yeyote kabla yako nuru mbili hizi fatihatul kitab fatihatul kitab yani suratul fatiha wa khawatimu suratul baqara na mwisho wa suratul baqara lan taqra bi harfin minhuma hutosoma herufi katika hizo sura mbili illa utitahu isipokuwa utapewa kile kilichomo ndani ya sura hizo ukikuta suratul fatiha ukianza alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in hapa ulikuwa unamtukuza Allah na kumuadhimisha na kumpa nafasi yake heshima yake na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala kisha hapo mwisho unaanza ihdina siratal mustaqim naomba ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim yote hii ni dua unaomba pale unaambiwa umepewa مش سورة البقرة آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمن بقى كل مش ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا يوتي يلي ما أمبي ونأمبا نعم تومي صلى الله عليه وسلم نسيما وكسوما هزي آية هزي آية ميلي زا سورة البقرة وسيقوا كتوا كلالا باس زينا كتوشا زينا فانياجة زينا كتوشا هزي زوتين فضيلة زا سورة معلوم نا آية معلوم داني يا قرآن